Aya, vijana. Ne, Tony, Tony, Tony. Tony. Hore urumos. Wanigiwelo, okay? Wanigiwelo. Wanigiwelo. Untie. Wanigiwelo, sawa sawa. Aya, aya. Wase winjo, wase winjo. Aling, aling, aling. Wase winjo. Wase winjo, wase winjo. Wase winjo. Koro wena giuru, wena giuru. Aya, aya, sawa. Thank you, thank you. Sawa, asante vijana. Wangapi wanampenda baba Raila Amolo Odinga? Wangapi wanampenda Uhuru Muigai Kenyatta? Mimi nataka kuleta salamu zangu kwanza kutoka Central. Na nimeona hapa kuna vijana wengi. Na mimi nimekuja kutafuta hapa kama naweza pata vijana kadhaa niwaletee wasichana kutoka Murang'a. Mko vijana? Mko tayari twende hii safari pamoja? Mko tayari? Kwanza mimi nimekuja kuwaletea siri moja. Kwa sababu baba alikuja ukashikana na Uhuru Muigai Kenyatta wakaanza handshake. Kwa hivyo kwanza nyinyi niwashukuru kwa sababu mliniruhusu baba akuje asaidie Uhuru job, si ndio? Na sasa ni wakati wetu wa kurudisha mkono. Na tunarudisha mkono kwa kuonyesha baba njia ya kupanda mlima. Mnataka tupeleke baba kwa mlima? Wangapi wanataka baba aende kwa mlima? Lakini kuna siri moja wenzangu. Lazima tujiandikishe kama wapigaji kura. Sawa sawa. Sisi Central kila siku tunapita hapo kwa sababu ya zile numbers ambazo tuko nazo za kura. Kwa hivyo kama mama nimekuja kuomba kwa heshima, mwenye hakuchukua kura aende aichukue. Tukiangalia how you people vote, only 44% of your population is registered. Saa zile kwetu Central tuko 60%. Kwa hivyo majameni, kama mtu wa kujiandikisha bado tunaendelea, na ningeomba kwa heshima kila mtu akuwe na silaha. Na hiyo silaha yako ni kura yako. Hiyo ndio bunduki. Na ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tutasema baba atakuwa asubuhi na mapema ako ndani, ndani, ndani kabisa. Wangapi wamechukua kura zao? Ziko. Sasa mimi nataka tuende door to door. Kama sisi watu wa Central tumekubali ni baba, nyinyi ndio mtatuangusha majameni? Mtatuangusha? Nikiona mdosi wetu nimwambie watu wote wameamua ni baba. PO Box State House. PO Box? PO Box? Ah, amusemi kama mnaitaka hiyo State House. Amusemi kama mnaitaka. Nikisema baba mnasema PO Box State House. Baba, PO Box? Na mnaoninyonyesha na mkono. Sawa sawa. Baba, PO Box? PO Box? PO Box? Haya, tushike sasa silaha yetu ni kura, tufanye hivi. Si ndio? Sasa hiyo ndio kura yetu, ndio silaha. Sasa tupiga bunduki pa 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 pa, si ndio? Hiyo siku tarehe 9 mwezi wa 8 tutaamka mapema. Na mimi nataka kuambia wamama wale wako hapa, hiyo siku hata tutafunga sava. Mpaka mtumalizane na maneno ya baba kwa State House ndio tuangalie wazee wetu. Sawa sawa. Mmekubali vijana? Hiyo siku watu wote wafanye fasting. Tufunge sava kwanza baba afike. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Nataka mnitume salamu kwa mlima. Ili niambie watu wetu mko tayari baba aende State House. Mmenituma na salamu. Na wangapi wanataka niwaletee warembo wetu hapa? Warembo ambao ni wataka tuende Murang'a na wao ni waone. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Sabina. Aya, aya, aya. Anasema ati anasema watu wafunge. Eh, hiyo